Nimeona gay fulani hapa mtandaoni akitukana watu wengine akiwaambia hawangi attend bario ya brand Chira kwa sababu hao si gay, ama hawangi attend bario ya brand Chira kwa sababu ha support gay. So who are you to disrespect other people na utukane watu wengine kwa sababu they have just attended someone's bario? You don't have to be gay for you to attend a gay person's bario. Yeah, hata mtu watu straight, sijaisikia mtu straight anasema usiattend bario ya mtu fulani kwa sababu wewe si straight. Na cheki. So sijui mbona hawa watu gay wanatakanga kufanya ikwe big deal. Wanataka waforce kila mtu akuwe gay ndio dunia isonge mbele. Hatuwezi kwa wote gay, unaona? Sijaiona watu straight tukiambia mtu ati oh, kama wewe si mtu straight usiattend kitu fulani, kama wewe si mtu straight kaa mbali na mtu fulani. Una cheki. Yeah, people just came out to support brand Chira as a person and not his sexuality. No one was thinking about his sexuality kusaidiana. And maybe hata watu wenye walisaidia brand Chira si gay. Unacheki, unaweza pata hata huyo gay mwenye anaongea hapo kwa mtandaoni haku support, unaweza pata maybe hata hakutoa hata ndururu, lakini akiona sasa watu wengine wana support na watu si gay, anaanza kuongea uchafu uchafu akiambia watu you need to be gay for you to attend someone who is gay's funeral. Who are you, man? Wacha watu wafanye vitu wanataka. Let people attend other people's burial to support them, irrespective of the sexuality, irrespective of the gender, irrespective of the social class.